Tivi bora ya madili na yotupa tupa ya kheri vonyote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa thana lillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ma ba'd. Katika pambazuko jema tunaendelea na mada ambayo tulikuwa tumeizungumzia kuwa tutafanya vipi kuweza kurudi katika ile hali tulokuwa nayo ya nyuma, hali ya watu kupenda kusoma na kuwa na bidii katika masala ya kusoma. Miongoni mwa fikra ni kuanzisha libraries katika mitaa. Libraries katika mitaa, library katika majumba yetu, na kuweko library katika misikiti, katika madarisi zetu, kuwe na libraries ambazo zitakuwa na varieties ya books za watu kuweza kusoma. Kwa sababu tukisema watu wasome, wengine waweza kuwa ni watu serious, wataka, lakini hana uwezo wa kununua kitabu, hana uwezo wa kukifikia. Lakini tukileta hii mradi wa kutengeneza libraries katika mitaa na hizi CDF funds, badala ya kujengwa kutumika katika mambo ya upuzi upuzi ambayo hayana maana, kwa nini katika vijiji vyetu vyote kusijengwe libraries katika miji ile? Kwa sababu hili jambo kwanza litaleta fikra mpya katika mujtama, litaleta msukumo mwingine katika jamii. Watu watatumia wakati wao katika kusoma, na wakati watu watapokutumia wakati wao katika kusoma, tutapunguza yale matatizo. Hayaondoki yote, lakini yatapungua yale matatizo katika jamii zetu, wakati ikiwa watu wameshughulishwa na kupenda kusoma na wamefanyiwa, wamesahilishiwa pia namna ya kufikia hii fikra. Pia mtu awezi ajipangie katika budget za siku za mwezi wake, kila mwezi, hata kama atanunua risala moja ndogo, ataweza kujenga maktaba katika nyumba yake baada ya muda fulani. Kwa hivyo ni sisi kulipa hili jambo uzito wake unaostahili, na tukaona kwamba hili ni moja katika suluhisho ya yale matatizo ya wale vijana wetu ambao wanapoteza wakati mwingi katika mambo ambayo hayana maana, katika mokoka, katika kula marungi, katika drugs. Sasa zitapokuwa libraries zimetapaka, kumekuwa na maktabati katika mitaa yote, kuna maktabati na zikawa zina manashit, zile maktabati zina nishati za kuonesha kwamba anayekuja kusoma na akafanya bidii katika kuhudhuria kila siku, kukawa na aina ya hawafiz, vitu ambavyo vya kuhimiza wale vijana kuhudhuria katika zile library na kusoma. Itakuwa inajenga hamasa za hili jambo. Kwa hivyo ni lazima tufikirie mambo ambayo yatakuwa na mvuto katika hii project ya watu kupenda kusoma. Kwa hivyo asubuhi yako njema, unapopambauka, ukipambauka na ikra, pambauka na kufikiria, mimi nitaleta fikra gani nyingine ambayo itahamasisha watu kupenda kusoma. Kwa sababu tunapopenda kusoma, hata huu upumbavu ulioko katika society zetu na ushindani wa kimambo ya upuzi upuzi, kila mtu kama atasoma atakuwa lile analolizungumza, analizungumza kwa elimu na maarifa, kwamba analijua lile analolisema, badala ya kwamba watu ni rami ya bilghaib, watu wanazungumza tu, wanajadili mambo hawajui mwanzo wake wala mwisho wake. Kwa hivyo
tutaweza kuleta mabadiliko makubwa katika society yetu tukiwa sisi tutaweza kuhuisha projekti hii. Bali hata dhulma nyingi zitaondoka, watu wakisoma watajua haki zao, watu wakisoma watajua yapi ni ya sawa na yapi ambayo si ya sawa, watakuwa watumia wakati wao katika mambo yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, katika mambo mazuri, hawapotezi wakati wao katika jambo ambalo halina faida na wao. Kwa hivyo ni muhimu sisi tuhuishe hubbul qiraa, si qiraa tu, si kusoma tu, bali kupenda kusoma. Na hili lataka tulifikirie sana na tulipe uzito unaostahili. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru jalia ilahi mola rabbana kuweza kutuletea TV yetu ya sunna. Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.